GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. I hope you well and good. So, wakati wako mkubwa ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stories na habari nyingi zotokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Story kubwa ni kwamba tumeona mchezo mkubwa kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs na tuliona maneno mengi ambayo aliyazungumza msemaji wa timu ya Simba na mzungumzia Haji Manara. Wengi walijua kwamba watakuwepo naye katika mchezo huo ambao ulichezwa pale katika uwanja wa Mkapa. Kitu kikubwa ni kwamba Haji Manara amefiwa siku ya juzi, na leo hii ambao ni siku ya mchezo alikuwepo kule katika mji wa Dodoma kwenda kumzika bibi yake Bibi Sanda. Sasa mchezo huu ulimkosa, lakini pia vile vile kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti kwa kusema alhamdulillah, yani ameshukuru kutokana na kile ambacho wamekipata. Na ukweli Haji Manara hapa amethibitisha kwamba yeye ni mmoja wa wasemaji ambao wanazungumza vitu ambavyo viko fakti juu ya mchezo, lakini pia vile vile juu ya ukubwa wa klabu yake ya timu ya Simba Sports Club. Wengi wanafahamu yale ambayo aliyasema moja kati ya radio na TV kubwa hapa Tanzania. Alizungumzia juu ya mchezo huu, lakini pia vile vile alizungumza na wanahabari juu ya matokeo au juu ya mchezo huu wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs na yale kutokana na ile kukaa kambi au matokeo ambayo wanahisi watayapata juu ya mchezo huu. Tumeona kile ambacho amezungumza kwa namna moja ama nyingine kimeweza kutengeneza matunda, ingawa hawajaweza kufanikiwa kushiriki au kuingia nafasi ya nusu finali. Moja ya story ambayo tumekuletea ni hiyo hapo. Basi kwa pamoja na sisi kwa kusubscribe, like na comment ili mradi uweze kupata habari zetu na matukio mengi kadha wa kadha kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetishi, yani ile kilo bao isi kabisa. Hili GenX Online TV, mengi ambayo unayo, tuma comment zako juu ya kuelekea kwa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, lakini pia vile vile tuma comment zako tupate ku share na wewe juu ya mchezo huu ambao Simba juu ya Kaizer Chiefs, nini ambacho amekiona, wapi ambacho labda Simba walifeli na walitakiwa wafanye hiki na hiki ili mradi waweze kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe. Hii ni GenX, na GenX ni mimi na wewe kwa kila muda, yani mimi na wewe ni dum dum. Bye bye, ciao.